stew. Ini stew. Stew Latin. Laf nini kwa apa? Nini kwa apa? Oh, raboni, raboni ya breakfast. Raboni ya breakfast, bado mtanaweza kula. Raboni. Raboni ni sweet potatoes. Hiyo ni mboga ya sukuma tunakula. Na fish. Si watu waone venye mama napika nyumbani. Mke nyumbani. Mke nyumbani. Mke nyumbani anapikia watoto wamekuja nyumbani. Hii ni raw. Fresh from lake. Victoria, nakula bana. Fresh from lake, Victoria. Let me move back because bado sijapata mchumba. Ndiyo unga. Arega. Unga inaitwa unga ya arega. Arega, tuna arega. Isi unga ya paketi. Ini unga ya posho mio. Tunakula arega. Imereguo. Haya maji ya ugali ndio iko karibu kutokota. Ukunde. Dai. Utaweza mali kula samaki kwa. Ini wanai. Fish number 3. Fish number 3 inaenda ndani. Naanza kudumbukisha na nguvu nichomeke bure. Sasa kitu ni kwa. Kirutiwe. Arega tunaacha itokote. Eh. Itatokota. Lakini itokote vizuri ndio hiyo. Ndio pike. Ndio hiyo inatokota. Nyako. Toa hiyo vijombo uliosha. Bilok nwa sende. Moli ulobo. Umesikia? Alafu mbuk sande moli ulobo. Na hii siku yangu imenini. Kazi ya dio ni kuosha vyombo. Unakazi wanajifanisha. Sisi atushiki maji. Sisi tulishika sazile wali kwa mdogo. As we are just vlogging, we are not cooking. We are just vlogging. Inaka kama ya ile beach ya Kisumu. Ya luangni. Mboga ya luangni. Hey, I've eaten fish. Hey, Dion, I've eaten fish. These ones, these full ones, I've eaten, imagine. The full ones? Kukula wapi, umekula wapi? Si kwani mnafikiria Nairobi hatuna fish? Mboga ya luangni. Mboga ya luangni. Unachobea hivi. Eh. Na kaugali. Eh. Na kafish. Na turudi kwa ugali. Hiyo that one is sweet. Hai kwa hapa. Unga ya arega unafunika ndio upike. Arega. Unaifunika interval zote umeongeza unga, si ndio? Hey. Ukiongeza unafunika. Nini kama umeongeza unafunika? Matutakula ugali mbichi. Kama mtakula ugali mbichi. Kuona manumu. Ukiharikisha unaongeza na unakoroga. Na hey, mimi nikiona hivyo naona anga, "Hai, hii ugali siwezi kula. Hii ugali haiva." Hadi unaongeza unga. Alafu umetikisikiki ugali ngumu kabisa. Unaweka ugali soft but imeiva. Tutoe hii samaki. Eh, think imekuwa.
Leo ni leo. People are so sorry. Leo ni leo. People are so sorry. Ugali, unapika ugali hakuna unga. Ugali iko na unga. Na ina lumps. Na ina lumps. Na inatoka. Ugalia sufuria, inatokana. Haishiki sufuria. Hiyo ni ugali imeiva mzuri. Ugali nashika sufuria, unajua bado ija make it. Ija make it. Ongeza unafunika. Ongeza unafunika. This is now enough. The Victoria is here. Yeah. Fish corn. Hey. Nitoa ugali yangu sasa. Sasa toa ugali sasa. Sasa tuendelee. Tusukume hii maneno. Mhm. The four girls will eat. Aya, this is ugali now. This is the ugali. And that is how to do it. Then you do like this. Wow. Na jastik kwa sufuria. Sufuria. Then you put it so that people don't eat cold ugali. Ugali will be hot. Uyu ni Dion. Uyu ni Wendy. Uyu ni Lynn. Uyu ni Rayana. Uyu ni Anyango. Our food is ready. Busa sasa tupakue. Raboni ya breakfast. Ama mwenye nataka kuendelea endelee. Tuko busy hapa. My plates. Mommy's plates. Pilipili. Takua fire.